Kiongozi wa Azimio RAILA Odinga sasa anasema kuwa jaji mkuu Martha Koome akifanya mazungumzo na Rais William Ruto itakuwa mwanzo wa idara ya mahakama kupata maelewano. Akizungumza mjini Vihiga, RAILA alisisitiza kuwa hakuna haja ya tume ya huduma za mahakama kufanya mazungumzo na Ruto. Alibainisha kuwa kuna kesi mahakamani ambayo mtendaji huyo amekata rufaa na uamuzi utatolewa Januari 25. Alisema kuwa sheria pia inatoa nafasi ya kukata rufaa endapo mtu hajaridhika na uamuzi wa mahakama. Nikinukuu, jaji mkuu Martha Koome anasema anataka kufanya mazungumzo na Ruto. Hilo litaashiria mwanzo wa maelewano. Hakuna haja ya mahakama kufanya mazungumzo na Ruto. Sheria inasema ukitofautiana na uamuzi wa mahakama unakata rufaa. RAILA alisema Jumanne. Waziri mkuu huyo wa zamani alisema Koome tayari amechukua msimamo kuhusu swala hilo na juhudi zozote za mazungumzo zitaathiri zaidi msimamo wa mahakama. RAILA aliongeza kuwa iwapo Koome ataendelea na mazungumzo atakuwa anahatarisha nchi. Zidi kunukuu na kusema hivi, tunataka kumwambia jaji mkuu asivuruge msimamo wa mahakama. Tayari alichukua msimamo na hakuna haja ya mazungumzo, RAILA alisema. Nazidi kunukuu, ikiwa unataka kusuluhisha mahakama na kujadiliana na watendaji juu ya aina hii ya mzozo, basi tunasema wewe mwenyewe unakwenda kusuluhisha nchi hii. Siku ya Jumatatu, Koome aliitisha mazungumzo kati ya tume ya huduma ya mahakama na rais kuhusu madai yake ya hivi majuzi kuhusu maafisa wa mahakama wanaofanya kazi kwa makundi ili kutatiza miradi yake. Koome alisema idara ya mahakama imemwandikia Rais Ruto ikitaka hadhira kwa nia ya kubaini chanzo cha malalamishi yake dhidi ya idara ya mahakama. Na nukuu, huenda amepata taarifa kwa sababu tuna mitambo na vyombo mbalimbali vya kukusanya taarifa na tungependa kumshirikisha ili aweze kutupa taarifa hizo. Kwa hivyo tutaangalia mazungumzo hayo, tumeandika na ninaamini kwamba rais atatupa uteuzi. Koome alisema katika mkutano na waandishi wa habari Jumatatu. Je, unahisi kwamba kufanya mazungumzo hayo yataleta maelewano baina ya mahakama kama na Rais William Ruto? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hiyo.